will be uploaded. Hello everybody, I'm going by the name of Jinsi Dread Master. Today I will show you how to do this dreadlock style that you see in this video. And before nothing, don't forget to subscribe my YouTube channel in order to be notified in each video that will be uploaded. Also, you can like, you can share, you can comment. So be with me from the start to the end of this video. Thank you, I love you. Uhali gani ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, jina langu naitwa Gwiji la vipaji mtaji kipaji. Siku ya leo nataka nikufundisha ni jinsi gani ya kuweza kubana style ya dread ambayo unaiona. Inawezekana style hii umeiona mara nyingi au mara kadhaa kwa watu tofauti, lakini ulikuwa hauelewi au haujui ni jinsi gani style hii inabanwa. Basi kupitia kwangu Gwiji la vipaji siku ya leo nitakujuza. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kupata mafunzo na kuelewa ni jinsi gani style hii inabana. Lakini kitu cha msingi na kuomba ndugu mtazamaji, usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Utaona kikengele cheusi, utabonyeza pia. Hii itakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila mafunzo yangu mengi au juu ya kila video zangu zote nitakazokuwa naziweka kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante. Naam ndugu mtazamaji, sasa naomba twende moja kwa moja katika kujifunza style hii ya kubana dread. Style ambayo unaiona ndugu mtazamaji, hii ni style simple sana ambao wengine wanapenda kuita majongo, lakini wakati mwingine hizi zinaitwa coil dreadlock style. Kwa hiyo jinsi ya kubana style hii inawezekana ndugu mtazamaji unajua au haujui, lakini kwa wewe unayejua sina haja sana na wewe, lakini lengo ni kwa yule ambaye hajui jinsi gani ya kubana style hii. Inawezekana naiona kwa watu wamebana lakini hajui. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, naomba ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze ukaona ili uweze kuona ni jinsi gani tunatengeneza au ni jinsi gani style hii inabanwa. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona tunaanza na nywele yetu hii hapa. Hizi zingine za chini nilishaanza. Umeona, ukishapaka mafuta unakuja unatumia kitana kama hivi, alafu pia una roll, baadaye unazungusha, unazungusha namna hii. Kitu cha kuzingatia ndugu mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel hii ya Gwiji TV, basi muda ni wa kwako sasa. Unaweza ukabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii, lakini pia utaona kikengele cheusi, utabonyeza pia. Hicho kikengele unapobonyeza kinakurahisishia wewe kupata taarifa juu ya kila video mpya ambayo itakuwa imewekwa au ambayo nitakuwa nimeshaiweka kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV ndugu mtazamaji. Kwa hiyo usidharau unapokiona kikengele cheusi, na kuomba bonyeza. Kama unahitaji kufuatilia mafunzo yangu mengi kuhusiana na mambo ya ususi, kuhusiana na mambo ya kujifunza dread, kujifunza nywele za aina mbalimbali, basi ndugu mtazamaji usiache. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, zoezi letu linaendelea. Hiyo ilikuwa ni nywele ya kwanza ambayo nimeanza kukuonyesha. Hii ni ya pili. Tunapaka mafuta kama hivi. Nadhani kwa yule ambaye unajua kuipea moyo na ichana nywele kidogo, lakini unaingiza kitana kama hivi, unazungusha, unakuja unaroll nywele yako. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kutumia kitana, lakini kuna mwingine hawezi kutumia kitana. Ukishapaka mafuta unaroll. Lakini kwa yule ambaye alishafuatilia ni kwa nini huwa napenda kutumia kitana, basi atakuwa anaelewa kwa nini kitana ni kizuri kutumia na ni kwa nini wakati mwingine sio kizuri, ni vibaya usipotumia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kila mtu ana style yake ya kutengenezea dread, na ndio maana hata ubora wa kazi huwa tunatofautiana, hatufanani ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kila mmoja ana style yake. Mimi binafsi huwa napenda kufanya hivi ndugu mtazamaji. Kwa hiyo usije ukasema kwamba labda ni lazima, hapana. Vyovyote utakavyoona wewe ni rahisi kufanya kazi yako, basi unaweza ukafanya ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kama unavyozidi kuona nywele ya pili tayari ndugu mtazamaji. Umeona hivi ninapotumia kitana. Kitana hiki kinasaidia pia, unanyoosha mistari ambapo nywele zimeingiliana, inakuwa rahisi, kwa sababu bila hivyo manake mistari baadaye itapotea. Ndio maana kuna mtu mwingine unakuta anaanza dread
nywele zake zikiwa zimepangika vizuri. Lakini baadaye kadri siku zinavyozidi kwenda mistari inaanza kupotea. Na sio kupotea tu, lakini pia inapoteza mwelekeo. Manake inakuwa hainyooki. Inakuwa sasa nywele zinaonekana kama zilianza zikiwa rafu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ni kitu cha kuzingatia sana. Wakati mwingine wewe ambaye unajifunza kutengeneza dread, uwe makini sana unapolipea nywele ya mtu. Lazima uhakikishe unaangalia ni nywele gani imehama njia yake, ni nywele gani imehama shina lake na kwenda kujishikiza kwenye shina lingine. Kwa hiyo ni lazima au ni vizuri kuitoa na kuirudisha kwenye shina lake ili mtu aendelee kuwa na dread ambayo inapendeza kila itwapo leo, na si kwamba anakuwa na dread ndefu nzuri lakini mwisho wa siku mistari inakuwa ni mibaya kiasi kwamba hata kibana style haiwezi kupendeza hata mara moja. Kwa sababu kitu ambacho kinachangia pia dread ukibana style ipendeze ni vile ambavyo unazingatia kwenye swala la upangaji wa mistari. Ndugu mtazamaji, labda tu kwa kesi ya mtu ambaye nywele zake alianza zikiwa rafu, yani hazina mpangilio, labda kwa huyo. Kwa hiyo ndo hicho cha kuzingatia ndugu mtazamaji. Kwa baada ya kupaka mafuta unakuwa unaizungusha kama hivi kuelekea uelekeo ule ambao wewe mkono wako unapeleka. Dread kila mmoja ana upande wake anakopeleka, lakini asilimia kubwa ya dread zinaenda upande wa kushoto ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unapelekea mkono wa kushoto, hakikisha ukiwa unazungusha hizi kama hivi ninavyozungusha, unaelekea mkono wa kushoto kama hivyo ndugu mtazamaji. Na hakikisha mafuta usiweke mengi sana, kwa sababu ukiweka mafuta mengi sana mwisho wa siku itakuwa uchafu, inajaza uchafu pia. Lakini hapa kwenye hii video ukiona unaweza kuhisi kama mafuta yamekuwa mengi. Unaona kama hapa naangalia ipi ambayo imeingia kwenye shina ambalo sio lake, na rekebisha, ndipo naichukua hii hapa napaka mafuta kama hivi ndugu mtazamaji. Umeona napaka mafuta kama hivi ndugu mtazamaji, kama unavyoona. Tazama kwa umakini. Nikishapaka mafuta nimehakikisha nywele yangu imekolea mafuta, yasiwe mengi ndugu mtazamaji. Unachukua kitana chako kama hivi, unachukua unatumbukiza hapa, unaacha nywele kidogo. Hii nywele nilishafundisha kazi yake. Kazi yake ni nini? Kwa nini tunafanya hivi? Nilishafundisha. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama bado hujaweza kujua, basi maelekezo ya hii kitu ni kwa nini unapolipea kwa kutumia tena kuna nywele inabidi uiache, basi search video yangu ambayo ni ya mafunzo, search mafunzo ya dread episode namba 12. Umo nimeelekeza vizuri sana ni kwa nini natumia kitana na ninapotumia kitana ni kitu gani na kwa nini kuna nywele lazima niache. Kwa hiyo utapata kuelewa zaidi ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kama tunavyozidi kuendelea ndugu mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyofanya. Umeona nywele inavyonyonga mpaka mwisho. Hakikisha mpaka shina la mwisho linapoishia ndipo unapoiacha kama hivyo, ili nywele siweze kufumuka tena, kwa sababu unaweza kutengeneza hivi hapo baadaye nywele zikawa zinafumuka. Umeona kama unavyoona ni style fulani ambacho kwa mbali unaweza kuona kama vikokoto fulani, kwa mbali unaweza kuona kama vinzi fulani hivi vya uzi, lakini kumbe ni dread. Kwa ndugu mtazamaji, dread ina style nyingi za kubana. Kwa hiyo hapa hii ni video ambayo pia nafundisha ni jinsi gani ya kubana style hii ndugu mtazamaji. Lakini ndugu mtazamaji, usiache kusubscribe kama nilivyokuambia, kwa sababu unaposubscribe ndugu mtazamaji, kama unavyoona tunaelekea ukingoni, nitarudi kukuelekeza tunaelekea ukingoni. Nadhani kwa namna moja au nyingine umeweza kuelewa, umepata concept au idea ni jinsi gani ya kufanya. Unaona kwa nini pia huwa napenda kuchana hivi nywele. Unavyoichana hivi manake unainyoosha nywele, inanyooka vizuri ndugu mtazamaji. Kisha nyonga hivyo unachukua una roll kama kawaida, kama unapolipea tu kawaida. Ukishamaliza mzunguko ambao una roll, jinsi unavyosokota ndiko unakopelekea kama hivi. Unazidi unashuka chini, lakini unatokea juu unashuka chini. Kwa kali unapozidi kuishusha chini, yenyewe inaendelea kupanda juu, alafu pia inaendelea kujikaza na kukaa vizuri kabisa ndugu mtazamaji. Zingatia, ukilegeza hii hapa itakushinda. Hii style itakiwi ulegeze nywele, kwa sababu ukilegeza mwisho wa siku kinachotokea nywele itafumuka. Yani kwamba mtu anaweza kabana muda huo na baada ya muda zikaanza kufumuka tena. Jua kabisa umekosea ni jinsi, umekosea namna ya kuizungusha. Ina maana mzungusho utakuwa umeulegeza na hujaukala. Kama unavyoziona zimeshika vizuri, zimekaa mahala pake ndugu mtazamaji. Tunamalizia kama tunavyomalizia, unaona naichana maka hapa nywele inanyooka. Kama
Kama kuna nywele zingine zilikuwa zimeotea fupi, zimetoka nje, maana yake zinasimama, zinanyooka. Lakini pia zoezi hili linasaidia hapa hata dread yako ikue kwa haraka, kwa sababu nywele inakuwa inanyooka, tofauti na kuroll kawaida. Ukiwa nywele unanyoosha, maana yake inakuwa inazunguka kushuka chini, inapungua kimo au inachelewa kurefuka, inakuwa inarefuka taratibu sana. Unaona kama hapa nazungusha hivi, nazungusha, unaona nazungusha. Na mafuta unaona kama mengi, sio mengi. Mafuta ni kwa sababu nilivyotumia kitana kimenyoosha na kimeikaza nywele. Kwa hiyo yale mafuta huwa hayakai mengi kwenye nywele, yanajikamua, yanatoka, ambacho bila kufanya hivyo maana yake yanabaki kwenye nywele, ambapo yakibaki kwenye nywele mwisho wa siku yanaanza kumwasha mtu, yanakuwa kama yanaonekana mengi. Lakini ukitumia hivi kitana, mafuta yanajikamua vizuri. Yanapojikamua vizuri, maana yake yanayotakiwa kutoka natoka, yanayotakiwa kubaki kwenye nywele yanabaki. Ndio maana mtu unakuta anakuwa mafuta hayaonekani mengi kwenye kichwa chake, lakini nywele inakuwa inang'aa, ina shine. Tofauti na mtu mwingine unaweza kaweka mafuta mengi lakini bado nywele ikaonekana, inakuwa umelipea leo, inakuwa inaonekana kama umelipea muda mrefu. Inakuwa ionyeshi kama mtu ndo leo ametoka kulipea, inakuwa inaonyesha kama mtu alishalipea muda mrefu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuzingatia ndugu mtazamaji. Kama unavyoona mpaka hapo nimemaliza. Toa comment yako ndugu mtazamaji, kama unavyoona mtu wetu style yetu imeshaisha. Kwa hiyo unaweza kumuona mtu kama hivi, umekutana naye, inawezekana ulishakutana naye ukao uelewi amebana vipi, amefanya vipi mpaka nywele zinaonekana hivi. Kwa nini dread inaonekana kama viinzi, kama nywele za uzi, amebana vipi? Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nadhani mpaka kufikia hapo utakuwa umenielewa kwa namna moja au nyingine ni jinsi gani tunafanya hii style ndugu mtazamaji. Kwa hiyo usiache kufuatilia video zangu ndugu mtazamaji, kwa sababu nipende kushare na wewe kitu kimoja, kwamba unapokuwa una subscribe, unapokuwa unafuatilia, unaweza kupata mafunzo mengi, kwa sababu bado mafunzo mengi yanakuja ndugu mtazamaji. Sasa hivi kuna segment inaiandaa, kuna darasa la dread linakuja, kuna somo, kuna kipindi kitaitwa darasa la dread, ambapo humo nitafundisha vitu vingi sana kuhusiana na dread. Manake kwa mtu wewe ambaye unajifunza kutengeneza dread, lakini na wewe mtu ambaye unatengeneza dread, utapata kujifunza vitu vingi. Kwa mfano, utapata kujifunza ni kwa nini dread inachakaa mapema, kwamba umetoka kulipea lakini dread inachakaa mapema. Lakini ni kwa nini dread pia inabadilika rangi, kwamba ulianza nywele zako zikiwa nyeusi sana, lakini baadaye zinabadilika, zinakuwa kahawia, zinakuwa sui za njano, zinakuwa sui nyekundu. Utajifunza ni jinsi gani, ni njia ipi sahihi ya kuosha dread. Utajifunza pia ni mafuta gani mazuri kwa dread. Utajifunza pia ni spray gani inafaa na spray gani haifai kupulizia kwenye dread. Lakini pia ndugu mtazamaji, utajifunza ni njia gani sahihi ya kulipea dread, either kukrochi, kuloki au kulipea kwa mafuta. Utajifunza pia kwamba ni nywele gani inafaa kulipea kwa kuloki, ni nywele gani inafaa kulipea kwa kukrochi, ni nywele gani inafaa kwa kulipea kwa kutumia mafuta tu. Maana sio kila nywele inahitaji kuloki, wala sio kila nywele inahitaji kukrochi, wala sio kila nywele inahitaji kulipea kwa mafuta. Mpaka hapo sina la ziada ndugu mtazamaji. Ulikuwa nami Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Tukutane wakati mwingine. Asante. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.